السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Halifa mtukufu ayyadhahullahu ta'ala ibn Aziz anasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu kwamba la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, yani Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu yeyote zaidi ya uwezo wake. Basi Mwenyezi Mungu ameweka wazi kwamba yeye hatoi amri yoyote ambayo inakuwa nje ya uwezo wa binadamu au inakuwa nje ya kipaji chake. Basi ikiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu amri za aina hii zinatolewa ambazo hazipo nje ya uwezo wa binadamu, katika hali hii manadamu analazimika kuzifuata zile amri zote. Mwaminio hawezi kutoa udhuru kwamba amri fulani ni nje ya uwezo wangu, siwezi kufanya, siwezi kufuata. Ikiwa mtu anamwamini Mwenyezi Mungu, katika hali hii anatakiwa awe na imani juu ya kauli hii ya Mwenyezi Mungu kwamba amri zote za Mwenyezi Mungu zinakuwa sawa na uwezo wetu. Na sisi tunatakiwa tufanye juhudi ya kufuata amri hizi kwa kutumia uwezo wetu wote. Huu ni uzuri wa mafundisho ya dini tukufu ya Islam kwamba Mwenyezi Mungu hakusema kwamba hii ni amri, nyinyi kwa kufuata amri hii lazima mufuate hali yake iliyo bora. Ikiwa ninyi hamfanyi hivi basi mtaadhibiwa. Bali Mwenyezi Mungu amesema hivi kwamba kufuata kila amri ifuatwe sawa na uwezo wenu na sawa na kipaji chenu. Na sisi tunapochunguza maumbile ya binadamu tunakuta kwamba hali ya kila mtu ni tofauti. Hali ya akili yake na hali ya mwili wake na ufahamu wake pia ni tofauti na mtu mwingine. Basi Mwenyezi Mungu kwa kuzingatia udhaifu wa binadamu na hali yake katika
amri zake ameacha urahisi ya aina hii kwamba mtu anaweza kupata hali ya juu na hali ya chini pia. Ikiwa urahisi huu unapatikana ndani ya mafundisho yake, katika hali hii Mwenyezi Mungu anasema kwamba nyinyi mufuate amri zangu zote kwa uaminifu. Haya ni mafundisho mazuri ya dini tukufu ya Islam ambayo yalitolewa kwa kuzingatia maumbile na uwezo wa binadamu. Islam haikuacha nafasi ya kutoa udhuru kwa ajili ya mtu yeyote kwamba ewe Mola, wewe umeniumba katika hali hii au maumbile yangu ni ya aina hii na umetoa amri ambazo hazilingani na hali ya maumbile yangu. Unaniamuru kwamba nipate imani hali ya juu kwa kufuata amri zako zote, lakini hali ya mwili wangu ni ya aina hii kwamba mimi siwezi kufuata amri zako sawa na hali ya mwili wangu, au hali ya akili yangu ni ya aina hii, au nina udhoefu za aina mbalimbali ambazo ni kizuizi katika kupata hali hii ya imani. Namna gani mimi nakuweza kufuata amri zako katika hali hii? Lakini Mwenyezi Mungu kwa kusema la yukallifullahu nafsan illa wusaha ameondoa udhuru wa kila aina. Mwenyezi Mungu amemlazimisha mwanadamu afuate amri zake na amemwambia kwamba analazimika kufuata mafundisho yake na amri zake, lakini kwa kuweka kiwango chake cha chini hakuacha udhuru wa aina wowote wanaoleta udhuru, kwa sababu kila mmoja analazimika kufuata amri hizi sawa na uwezo wake. Sayyidina alayhi salatu wasalam anasema kwamba mtu yeyote hawezi kufuata mambo ambayo yanakuwa kinyume na akili yake, na mtu hakulazimishwa kwamba afuate amri zaidi ya uwezo wake. Katika aya hii la yukallifullahu nafsan illa wusaha inaonyesha waziwazi kwamba amri za Mwenyezi Mungu si za aina hii kwamba haziwezi kufuatwa, wala Mwenyezi Mungu hakuteremsha amri hizi duniani kwa ajili ya kuonyesha elimu yake au kwa ajili ya kuonyesha fahari yake, yani kwa kuleta mafundisho magumu athibitishe au aonyeshe fahari yake juu ya wengine. Au alishaamua Mwenyezi Mungu kwake kwamba mtu ambaye ni dhaifu yeye hawezi kufuata amri zake. Mwenyezi Mungu hawezi kufanya kitendo cha aina hii. Basi Mwenyezi Mungu sawa na uwezo wa kila mtu, sawa na kipaji chake, alileta amri zake na alimtegemea mwanadamu kwamba atafuata amri zake sawa na uwezo wake. Mwenyezi Mungu hafanani nasi kwamba yeye kwa ajili ya kuonyesha fahari yake ametoa amri, sawa na viongozi ambao kwa kuwasumbua watumishi wake wanatoa amri. Ikiwa watumishi hawafuati amri zile, basi wanawafedhehesha. Bali rehema ya Mwenyezi Mungu ni juu ya waja wake na watumishi wake. Mtu akifuata
amri za mwenyezi mungu anamneemesha sana na anampatia baraka zake, na mungu anamtegemea kila mtu afuate amri zake sawa na uwezo wake. basi mungu wa aina hii ambaye ni rehema juu ya waja wake, watumishi wake, je, wanadamu hawatakiwi wao pia wafanye juhudi ya kufuata amri za mwenyezi mungu sawa na uwezo wao? bila shaka mwaminio kwa ajili ya hii atafanya juhudi na anatakiwa wafanye juhudi. kisha sayyidina alayhi salatu wassalam kwa kueleza tafsiri ya aya hii isemayo la yukallifu llahu nafsan illa wusaha alisema, sheria hutegemea urahisi, yani msingi wake ni juu ya urahisi, si juu ya ukali. yani kila moja sawa na uwezo wake na kipaji chake atatendewa na ataulizwa. sheria inatupatia urahisi, basi mwenyezi mungu kwa kusema kwamba kila moja afuate amri zake sawa na uwezo wake, aliweka mipaka ya imani ya hali ya juu na imani ya chini. kila mmoja sawa na hali ya elimu yake na sawa na ufahamu wake. mwenyezi mungu ameweka mipaka ya vitendo pia, isipokuwa labda kama mtu ni mwenda wazimu hawezi kufuata amri hizi, lakini mtu ambaye ana akili ndogo yeye pia ameambiwa kwamba sawa na akili yake na sawa na uwezo wake afanye vitendo na afanye juhudi. mwenyezi mungu anataka kwamba kila mtu awe na imani. ndiyo maana ameweka kiwango cha kwa ajili ya mtu ambaye ana akili ndogo, ili yeye angalau apate imani. ikiwa mwenyezi mungu asingeweka kiwango cha akili ndogo, katika hali hii watu wote wasingelazimishwa kwamba wao walete imani, wangelazimishwa wale tu ambao wanakuwa na akili ya hali ya juu, wale ambao wanakuwa na uwezo wa hali ya juu. ikiwa mtu haelewi kitu chochote, hatuwezi kumlaumu kwamba yeye hakufuata amri. ndiyo maana mwenyezi mungu kuanzia akili ndogo mpaka akili ya hali ya juu sawa na hali ya kila mtu, sawa na madaraja mbalimbali, aliweka viwango. mtu fulani ana mwenye akili sana na mwingine ana akili ndogo, mwingine anakuwa na uwezo mkubwa na mwingine anakuwa na uwezo mdogo. katika mambo ya dunia pia tunaona kwamba watu wa aina hii na uwezo wa aina hii wanapatikana. mwingine anakuwa na sifa ya kufanya kazi kwa kutumia akili sana na hivi anapita mbele sana, na mwingine anabaki katikati, na mwingine anabaki nyuma sana. kisha sawa na kazi pia tunaona kwamba mtu mwingine anakuwa hodari sana katika kupata hatua mkubwa katika kazi fulani. mtu kwa mfano, mtu katika elimu anapenda madhumuni fulani na yeye katika madhumuni ile anapita mbele sana. kwa hiyo haya mambo yote ni mambo ya maumbile yake, kwamba mtu katika kazi mbalimbali anakuwa na shauku ya kupata maendeleo na hivi anapata maendeleo.
ilimradi hakuna mtu ambaye anaweza kuwa sawa na mtu mwingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuumba wanadamu katika hali hii. Kuna tofauti baina ya uwezo wa wanadamu. Hata kama wao wakipewa nafasi sawa sawa katika hali hii, pia mwingine anapita mbele sana na mwingine anabaki nyuma sana. Na zaidi ya akili kuna mambo mengine pia ambayo yanaathiri, na hii ndiyo ni hali ya imani. Kama athari inapatikana katika mambo ya kidhahiri, vile vile athari inapatikana katika imani pia. Na katika imani pia watu wengine wanapita mbele sana na wengine wanabaki nyuma, kila mmoja sawa na uwezo wake anakuwa na imani. Sisi tunaweza kutegemea kwamba watu wote walete imani, wawe wenye imani, lakini haiwezi kutokea hivi wala haiwezi kufanywa hivi kwamba wote wanakuwa sawa katika imani na katika uchamungu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu kwa nini hawaleti imani, na imeelezwa katika Qur'an tukufu pia kwamba kwa nini wanaharibu mwisho wao, akhera yao. Lakini Mwenyezi Mungu hasemi ndani ya Qur'ani tukufu kwamba watu kwa nini hawaleti imani sawa na Hazrat Abubakar na Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Katika riwaya moja inapatikana kwamba mtu mmoja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akauliza kuhusu Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kila siku analazimika kusali swala 5. Yeye akauliza kwamba je, kuna swala ingine zaidi ya sala hizi 5? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana. Ikiwa unataka kusali nafali ni sawa, unaweza kusali nafali. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba unalazimika kufunga saumu ya mwezi mmoja. Yeye akauliza kwamba je, kuna saumu nyingine zaidi ya hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, lakini ndiyo, ikiwa unataka kufunga na saumu ya nafali unaweza kufunga saumu ya nafali. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi alieleza kuhusu zaka pia. Na yule mtu akamuuliza Mtume sallallahu kwamba je, zaidi ya zaka kuna wajibu mwingine pia? Mtume sallallahu akasema hapana, lakini ndiyo, ikiwa kwa ajili ya kupata thawabu unataka kutoa sadaka, unaweza kutoa sadaka. Kwa kusikia hayo, huyu mtu aliyekuja akarudi, na wakati alipokuwa anaondoka akasema kwamba mimi sitafanya zaidi ya hayo wala sitapunguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ikiwa huyu anasema kweli na atafanya hivi, basi yeye amefaulu. Mtume sasema alimuita mwenye kupata ufaulu, na kwa kusema hivi alimbashiria bishara ya pepo. Hii inaonyesha kwamba Islam haisemi kwamba kila mtu awe na imani sawa na Hazrat Abubakar na Hazrat Umar. Kila moja anakuwa na kiwango chake na kipaji chake, na kila moja anakuwa na hali ya imani yake. Hazrat Abubakar zaidi ya zaka alileta mali yake yote na akaweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Hazrat Umar siku ile aliona kwamba yeye atapita mbele ya Hazrat Abubakar na akaleta nusu ya mali yake, alikuwa nayo nyumbani kwake. Lakini alipoona kwamba Hazrat Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu alileta mali yake yote alikuwa nayo nyumbani, kwa hiyo kila mmoja anakuwa na kiwango chake na uwezo wake. Ndiyo, hii ni sawa kwamba hatuwezi kutegemea kwamba kila mmoja atakuwa na uwezo wa aina hii au kipaji cha aina hii, lakini kila mmoja ameambiwa kwamba ikiwa mtu anasali nafali atapata thawabu yake. Lakini imesemwa hii pia kwamba nafali inaondoa upungufu unaopatikana katika faradh, na vile vile nafali inaboresha imani. Lakini haikutolewa amri hii kwamba lazima kila mtu
aswali nafali, hata kama yeye hawezi kusali nafali au hawezi kufanya nafali, lazima afanye hivi. Si upande wa sala tu, bali katika kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu na vile vile kujitolea katika njia mbalimbali pia kuna nafali. Kwa hiyo hii si jukumu la kila mtu kwamba lazima afanye hivi, kwa sababu kila mmoja anakuwa na uwezo wake, na kwa sababu uwezo unakuwa tofauti. Kwa hiyo sawa na uwezo wa kila mtu, Islam inataka kwamba yeye afanye juhudi. Islam haisemi kwamba kila mtu apate madaraja ya hali ya juu ya imani, bali yule ambaye anakuwa na madaraja madogo na uwezo, yeye haambiwi, hakulazimishwa kwamba yeye pia apate madaraja ya hali ya juu. Hii ni tofauti ambayo ni sawa na uwezo na kipaji cha kila mtu, na hakutiliwa katika shida mtu yeyote. Sayyidina alayhi salatu wasalam aliandika sehemu moja kwamba Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu kwamba afanye zaidi ya uwezo wake. Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtu sawa na kipaji chake, ili watu wasipate shida ya kutokuwa na uwezo wa kufanya kitendo kile. Sawa na mpaka wa elimu na ufahamu, akifanya juhudi, basi ile ni mema wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu zaidi ya uwezo wake. Halifa mtukufu anasema kwamba hapa inatakiwa iwe wazi jambo hili pia, kwamba Mwenyezi Mungu anajua hali ya mioyo yetu. Udhuru wote tukioleta kwamba sisi hatuna elimu au hatuna akili au sisi hatuna uwezo, ila hali tunao uwezo, basi hatuwezi kuleta udhuru wa aina hii mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kuzingatia jambo hili, kwa kuchunguza uwezo wetu, tunatakiwa tuangalie imani yetu na tuchunguze imani yetu. Na kiwango cha chini alichoeleza Mtume sallam ni hii, kwamba mtu anatakiwa aswali swala 5. Yani kwa ajili ya mwanamume analazimika kusali swala kwa jamaa kila siku, na vile vile amelazimishwa kufunga saumu. Ikiwa analazimishwa kutoa zaka, basi atoe zaka pia. Hiki ni kiwango cha chini kilichowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa kuzingatia kiwango hiki, kila moja anatakiwa achunguze hali ya imani yake. Kama nilivyosema katika hadithi ile niliyosoma, kwamba mtu yule alisema kwamba mimi sitaongeza zaidi ya hii wala sitapunguza. Ile ilikuwa kipimo na kiwango cha chini alichoeleza yule mtu. Miongoni wetu wapo wengi ambao hawaswali swala sawa na amri ya Mwenyezi Mungu, swala ambayo ni farz, kama niliyosema kwamba wanaume wamelazimishwa kuswali swala kwa jamaa. Basi inatakiwa ikumbukwe kwamba hatuwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Kama tunafanya juhudi kwa ajili ya kazi ya dunia, kwa ajili ya kazi ya dini tunatakiwa tufanye juhudi zaidi ya ile juhudi, na tunatakiwa tuboreshe uwezo wetu. Tunaona duniani kwamba watu wadhaifu wanatafuta egemeo, lakini kwa sababu kila mmoja anakuwa na uwezo tofauti, kwa hiyo wengine ambao wanakuwa na uwezo wa kupita mbele wanapita mbele, lakini wengine wanahitaji egemeo zaidi, wanataka msaada zaidi. Lakini haiwezi kuwa hivi kwamba wao wachoke
na wakae na waseme kwamba uwezo wao ulikuwa mpaka hapa, sawa na kanuni ya dunia inaweza kubaliwa kwamba mtu anapewa mzigo zaidi ya uwezo wake, lakini katika mambo ya dini hii haikubaliwi. Kama nimeshawahi kueleza kwamba ikiwa kiwango cha chini kimeelezwa, mtu hawezi kusema kwamba amekalifishwa zaidi ya uwezo wake. ndiyo kwa ajili ya kuelewa mambo kadhaa mtu anahitaji msaada au egemeo. kama mtu anahitaji msaada au egemeo duniani, waaminiwa ambao wana imani dhaifu wanatakiwa watafute egemeo hili, sawa sawa na mwanafunzi ambaye anajaribu kuelewa mwalimu wake anayemfundisha, na hivi hali yake inaboreka. ikiwa mwalimu hamsaidii, wanafunzi wanabaki nyuma. lakini wale walimu ambao hawasaidii wanafunzi wao, amali yao inathibitisha kwamba walimu hawatimizi majukumu yao na hawatekelezi wajibu wao, bali wao wanafanya hiana na kazi yao na majukumu yao. sisi tunao walimu kwa ajili ya dini. nataka kuwakumbusha, yani wabashiri wetu na walimu wetu na viongozi wetu, kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu ameboresha uwezo wao na kipaji chao, wao wanatakiwa watumie uwezo huu sawa sawa. kwa kutumia uwezo wao na kipaji chao wafanye juhudi ya kuboresha hali ya watu ambao ni dhaifu, kwa sababu mkifanya hivi itakuwa shukrani ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uwezo mliopewa kutoka kwake. na ikiwa mtu hamshukuru Mwenyezi Mungu katika hali hii, anakuwa mwenye dhambi. basi wabashiri na walimu na vile vile wengine waliotoa wakfu maisha yao ambao wana elimu ya dini, hasusan wao wazingatie jambo hili sana, kwamba kwa kuwapatia egemeo watu na kwa kuwasaidia watu, walete juu hawa watu, wasaidie watu ili angalau watu wapate kiwango cha chini cha imani kilichoelezwa. au ikiwa wao wapo katika daraja fulani, basi hawa walimu wajitahidi kuboresha hali yao ile ya imani. jambo hili ikiwa upande moja litaongeza imani ya wale wanapata maendeleo katika imani, vile vile jambo hili litafanya kazi kubwa sana katika maendeleo ya jumuiya pia. wabashiri na walimu ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewaambia kwamba kwa sababu ya elimu yenu Mwenyezi Mungu ameongeza uwezo wenu na kipaji chenu. nyinyi mutumie uwezo huu kwa ajili ya kuboresha uwezo wa ndugu zenu. kama anasema Mwenyezi Mungu, watakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, yani miongoni mwenu inatakiwa jumuiya ipatikane ambayo kazi yake itakuwa hii tu, kwamba inaita watu kwenye mema na kwenye heri. Hazur anasema kwamba siku hizi kwa fadhila za Mwenyezi Mungu duniani kote jumuiya ina vyuo mbalimbali ambapo wanafunzi kwa kupata elimu ya dini wanakuwa wabashiri na walimu. kazi yao ni hii kwamba wazingatie malezi ya jumuiya pia. wao walipata elimu ya dini si kwa ajili ya kutoa hutuba katika mikutano au kwa ajili ya kufanya mjadala,
bali walipata elimu hii ili waendelee kutimiza jukumu lao la kufanya malezi. Pia wanalazimika kufanya malezi ya wenzao, na wanalazimika kuwafundisha watu namna gani wanaweza kuboresha uwezo wao na kipaji chao. vile vile wanalazimika kutafuta njia mbalimbali za kuita dunia kwenye heri, kwenye dini. Wabashiri wengine wanakuwa na uzoefu zaidi, wanasema kwamba hawana kazi yoyote tunayopewa tunamaliza ile kazi mara moja, tunatekeleza ile amri mara moja. Lakini huzuri anasema hii si sahihi, huu unakuwa udhuru kutoka kwao. Wapo wengine badala ya kuzingatia kazi yao na jukumu lao, wanazingatia mambo ya nyumbani zaidi. Wapo wengine ambao wanazingatia mambo ya binafsi, hata kama ni wachache, lakini wanapatikana wa aina hii. Na ikiwa wao wanakuwa katika jumuiya ndogo, wanaonekana waziwazi. Siku 3 katika wiki moja wanatembea masokoni. Mimi sisemi kuhusu wabashiri ambao ni wapya. Miongoni mwa hawa wapo wengi ambao wanajitolea sana, na mpaka sasa wanafanya kazi kwa imani sana. Mwenyezi Mungu ajalie waendelee kufanya kazi hivi. Wapo wengi ambao wanazingatia wakati wao pia, na wabashiri ambao ni wazoefu na wazamani, wao wanatakiwa wao wazingatie kitu hiki, kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu ameongeza uwezo wao na ikiwa wao wamepewa majukumu, wao wanatakiwa watumie majukumu haya na elimu hii na uwezo huu kisawasawa, na wao wawe mwalimu mzuri kwa ajili ya kuboresha uwezo wa wanajumuiya wengine pia. Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kwamba kwa ajili ya kuendesha nidhamu, iwe nidhamu yoyote ya dunia, watu wa aina mbalimbali wanatakiwa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu alisema miongoni mwenu wanatakiwa wawe watu kadhaa ambao kwa kuongeza uwezo wa imani yao na ya dini yao, kisha watumie uwezo huu kwa ajili ya heri ya dunia. Wale waliotoa wakfu maisha yao kwa kuitikia kauli ya Mwenyezi Mungu, walijitolea, basi elimu hii na kujitolea kwao inawalazimisha kwamba watimize haki yake. Hii ni sawa kwamba katika kufundisha elimu hii wote hawezi kuwa sawa, kwa sababu kila mmoja anakuwa na uwezo wake. Kila mmoja hawezi kuwafaidi wengine sawa na mwingine, wala hawezi kuboresha kipaji cha mwingine sawa na mwenzake. Katika kujifunza elimu ya dini na kufundisha elimu ya dini wengine, kila mmoja anakuwa na uwezo wake, lakini sawa na uwezo na sawa na kipaji alichokipewa, anatakiwa atumie vizuri na apate madaraja ya juu katika hali hii ya kutumia uwezo wake. Ikiwa kila mmoja akifanya juhudi hivi, ikiwa yeye atakuwa wenye faida kwa ajili ya wenzake, vile vile wataboresha hali ya jumuiya pia. Wale waliotoa wakfu maisha yao na wabashiri wamepewa jukumu kubwa sana, na wao wanaweza kufanya kazi kubwa sana.
katika kuboresha uwezo wa wanajumuiya. vile vile wapo viongozi wa jumuiya ambao wanajumuiya wanawachagua kwa sababu ya hii kwamba wanakuwa na imani hii kwamba hawa viongozi ambao wamechaguliwa uwezo wao, elimu yao, akili yao na ufahamu wao ni bora zaidi kuliko sisi. Hazur anasema kwamba wale wanaochagua viongozi wanatakiwa wawe na fikira ya aina hii, pengine hawatimizi haki ya amana yao. Kwa sababu hii ni kiwango cha chini, yani kuwa na fikira ya aina hii. Ikiwa tunazingatia wazo hili wakati wa kuchagua viongozi, katika hali hii kiongozi hawezi kuchaguliwa ambaye alichaguliwa kwa ajili ya cheo tu, lakini viongozi pia wamepewa jukumu kwamba wao pia kwa ajili ya kuboresha malezi na hali ya elimu ya wanajumuiya wafanye juhudi ili wao sawa na uwezo wao waendelee kuboresha uwezo wa watu wengine. Ikiwa kuna jambo la malezi, katibu wa malezi kwa kushirikiana na mwenyekiti wa jumuiya na vile vile viongozi wengine pia kwa kuonyesha mfano wao mwema wafanye malezi ya wanajumuiya wengine. Kwa mfano kuna jambo la kusikiliza hutuba na kusikiliza dars na vile vile kushiriki mikutano ya jumuiya ili maendeleo ya imani na dini ipatikane. Kuwaleta watu katika mikutano hii au kwa kupata faida kutoka katika mikutano na hutuba, kuendelea kuwakumbusha wanajumuiya wengine, hii ndiyo ni jukumu la viongozi. Ikiwa hili ni jukumu la wabashiri, vile vile ni jukumu la viongozi wengine wa jumuiya, ni jukumu la member wa majlisi amla wote kwamba waendelee kuwakumbusha. Wapo wabashiri wengine ambao wanafanya kazi hii vizuri sana, wanaandika notes za hutuba zangu, kisha katika hutuba zao, katika hafla zao wiki nzima wanaendelea kukumbushana kwa kupitia hutuba zangu, na kwa sababu ya hii wanajumuiya wanapata athari nzuri. Watu wengine wananiandikia na wanaeleza kwamba kwa kusikiliza darsi imani yetu na hali ya elimu yetu iliboreka, na tulijua namna gani tunaweza kufanya kitendo fulani kwa sababu ya ukumbusho huu, na vile vile uvivu wetu uliondoka. Lakini ikiwa viongozi na wasimamizi wengine wote wakisema hii tu kwamba katika darsa tulisoma maandiko ya Sayyidina alayhi salatu wasalam, au watu wanasikiliza hutuba ya halifa mtukufu, kwa hiyo haina haja ya kuwakumbusha wanajumuiya katika mikutano au mtu moja moja, haina haja ya kuwakumbusha. Hazur anasema hii si sahihi. Au wakijizuia kwamba ikiwa watu hawaathiriki kwa sababu ya nasaha ya halifa, wataathirikaje kwa kusikia nasaha yetu? Hazur anasema hii pia, wazo hili pia si sahihi. Tunatakiwa tuendelee kuwakumbusha na tunatakiwa tuwe na tabia ya kukumbushana. Hazur anasema kwamba watu wapo wengine ambao hawaelewi vizuri. Mimi katika hutuba zangu na najaribu nieleze maandiko ya Sayyidina alayhi salatu wasalam katika njia urahisi, lakini nimechunguza wapo wengine kwamba wanasema sisi hatukuelewa au walioelewa ilikuwa si sahihi.
kwa hiyo ikiwa mara kwa mara katika maneno ya urahisi au katika njia rahisi watu wakielemishwa wakikumbushwa, watu katika hali hii wanakuwa na akili ndogo, wao pia wanaelewa. kwa hivyo tunalazimika kuwa na egemeo. kwa hiyo wale waliopewa elimu wanatakiwa wawe egemeo ya watu wadhaifu. wengine wanafanya juhudi na wengine wananiandikia kwamba tumesikiliza hutuba mara 2 mara 3 ndipo tulielewa, lakini kila mmoja hawezi kuwa wa aina hii. kwa hiyo wale ambao walitoa wakfu maisha yao kwa ajili ya dini na wale watu ambao wamepewa jukumu hili kwamba wawe egemeo kwa wadhaifu au kwa wengine, wao wanatakiwa wafanye juhudi kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili. nilikuwa nazungumza kuhusu kuswali swala kwa jamaa. hili ni jukumu la wanaume na mimi nakumbusha mara kwa mara kuhusu jukumu hili. kuhusiana na hii pia, ikiwa wale wanakuja kusali swala kila siku wakifanya juhudi ya kuwa egemeo, hali inaweza kuboreka. si lazima kwamba wawe viongozi, hata mwanajumuiya wa kawaida pia anaweza kuwa egemeo kwa wengine. Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu pia kwa kuzungumza jambo hili alisema kwamba siku moja nilikuja kwa ajili ya kusali swala ya isha. nilikuta kwamba ilikuwa safu 2 tu miskitini. nikasema wanajumuiya wakati wanapokuja kwa ajili ya swala walete majirani yao pia. Hazrat Muslim anasema kwamba nilikuta kwamba kesho yake mahudhurio yalianza kuongezeka, na wale waliokuja wapya pale miskitini wao wanajua kwamba kusali swala ni jukumu lao, kwa sababu kila mtu anajua kwamba swala ni farz. lakini kulikuwa upungufu wa uwezo huu kwamba wakumbuke jukumu hili, au kwa sababu ya uvivu wao uwezo huu ulipungua. basi kukumbushana pia ni tabia ambayo inaboresha uwezo. basi kuongezeka kwa mahudhurio katika swala inathibitisha kwamba watu ikiwa walikuwa hawaji misikitini, hii ilikuwa si kwa sababu ya kutokuwa na uwezo bali kwa sababu ya uvivu. hawakujua umuhimu wa swala ni nini, na kwa sababu ya hii uwezo wao ulishika kutu na polepole wakawa wavivu katika swala. basi kwa kufanya juhudi ndogo watu wavivu wanaweza kuondoa uvivu wao. ndio maana hivi karibuni nilipomkumbusha Tal Mujib Rashid saheb, imam saheb, kuhusu malezi, nilimwambia kwamba wanajumuiya wafanye juhudi ya kuwaleta wanajumuiya msikitini. ikiwa watu wanaishi mbali na msikiti, wanajumuiya wanaweza kubadilishana usafiri ili wasipate tabu na ili wasipate shida ya mafuta. na tayari wapo wengine ambao wanafanya hivi. kutoka jumuiya ya Jilinga mtu mmoja aliniambia kwamba asubuhi wakati wa sala ya alfajiri rafiki yake moja dakika 10 kabla ya swala ananipigia simu kwamba muda fulani nitakuwa pale karibu na nyumba yako, ujiandae tutaenda kusali sala ya alfajiri. Hazura anasema ikiwa wanajumuiya wanaanza kuwakumbusha wengine katika hali mahudhurio yataboreka. inatakiwa ikumbukwe kwamba kila mtu hawezi kupata faida kutoka katika kauli moja. mtu anatakiwa akumbushwe mara kwa mara kama nilivyosema. kila moja sawa na kipaji chake
na uwezo wake anafanya juhudi ya kuelewa. Wengine wanafanya juhudi wenyewe, lakini wengine wanatafuta wapate egemeo na msaada ili waboreshe hali yao, na baadhi wakati tunalazimika kuwa egemeo kwa wengine. Ili maendeleo ya uwezo wa wanajumuiya yapatikane, vile vile maendeleo ya jumuiya pia yapatikane, ili mradi nidhamu ya jumuiya na wanajumuiya ambao hali yao ni nzuri wanatakiwa watekeleze jukumu lao. Hazur anasema hapo awali nilikuwa nakumbusha kuhusu kusikiliza hutuba kwa makini. Yani katika hutuba tunatakiwa tusikilize kwa makini, lakini baadhi wakati katikati ya hutuba mimi mwenyewe nimeshuhudia, na wengine labda wanahisi wenyewe pia kwamba watu wengine wanalala, si kwamba wanasinzia kidogo, bali wanalala kabisa kiasi hiki kwamba wanaanguka juu ya mwenzake. To watu aina hii pia wanapatikana. Kisha wapo wengine wa aina hii ambao hawasikii vizuri na wala hawezi kuelewa vizuri hutuba, na wengine wanakuwa katika fikira ya mbalimbali. Watu wa aina hii, ikiwa tunategemea kwamba wao wamesikiliza hutuba, wamesikiliza mada, basi watapata athari gani? Wao wanatakiwa wao wakumbushwe mara kwa mara, na kama nilisema kwamba inatakiwa waendelee kukumbushwa mara kwa mara. Wakati wa mkutano wa mwaka, labda wengine wanapiga nara kwa sababu ya hii, wanaona kwamba watu wengine karibu nao wanasinzia, au labda wao wenyewe pia wanasinzia, kwa hiyo wanapiga nara. Hazur anasema kusikiliza hutuba kwa makini na kujaribu kuelewa hutuba ile na kujaribu kufuata ile hutuba, haya ni mambo yote ambayo yanakuwa sawa na uwezo na kipaji cha kila mtu. Ikiwa tunaendelea kukumbushana katika hali hii, uwezo wetu unaendelea kuboreka. Kisha Islam kwa ajili ya kila mwaminio analazimisha kwamba wafanye juhudi ya kusogeza mbele wenzao. Hii si jukumu la wabashiri na viongozi wa jumuiya tu. Kwa ajili ya kuwaleta watu katika swala, watu wanaoishi karibu na misikiti ambao ni majirani ya misikiti, si lazima kama watu waletwe kwa mbali, bali watu wanaoishi karibu na misikiti wao pia wanatakiwa wao walete wenzao misikitini, na wakijaribu kuwakumbusha majirani yao, hivi mahudhurio yataboreka. Na vile vile huu ni udugu wa Islam, yani ndugu wakumbushwe kuhusu majukumu yao. Mwenyezi Mungu amewalazimisha waamini kwamba wao wanapopiga hatua mbele, wajaribu ndugu zao pia wapige hatua pamoja nao, na wao pia wapate waliopata wenyewe. Wale ambao ni dhaifu wafanye juhudi kwamba hawa wavutwe juu. Hii ni kazi ambayo kwa sababu ya hii mtu ananeemeshwa na anapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu anayeita watu kwenye heri, yeye pia anapata thawabu sawa na yule aliyefanya mema.
basi yule ambaye anayesali swala kwa jamaa, ikiwa yeye atapata thawabu mara 27 kwa sababu ya kusali swala kwa jamaa, ikiwa yeye analeta pamoja naye watu atapata thawabu yake pia. Mathalan, mtu mmoja akileta watu 3 miskitini kwa ajili ya sala ya jamaa, yeye atapata thawabu mara 108 badala ya 127 kwa sababu alileta watu 3 pamoja naye. Angalieni namna gani Mwenyezi Mungu anataka kuwaneemesha watumishi wake. Basi ikiwa kila mmoja wetu anatakiwa awe hodari na mwangalifu katika kazi ya dini, vile vile anatakiwa awasaidie wenzake pia katika hii. Ikiwa kila mmoja anafanya kazi kwa fikira hii, katika hali hii sisi tutaboresha uwezo wa wengine. vile vile pamoja na hii tutaboresha uwezo wetu kwa fikira hii kwamba mimi pia ni sitasimama upande sehemu moja tu, bali mimi nitapiga hatua mbele na nitapata maendeleo. Na kisha kwa kuwapatia heri wengine tutapata fadhila za Mwenyezi Mungu mara chungu mzima. Na fikira hii katika maendeleo ya jumuiya italeta mabadiliko sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila mmoja wetu tuwe na hali hii kwamba tuendelee kuboresha uwezo wetu na kipaji chetu na tuendelee kupata fadhila za Mwenyezi Mungu. Amin. Huzur anasema leo baada ya swala nitaswalisha jeneza 2 ghaibu. Ya kwanza ni ya Bi Jananul Ani Saheb ambaye ni mwenyeji wa Syria lakini siku hizi alikuwa akiishi Turkey, ambaye tarehe 23 wa Januari 2015 katika umri wa 57 alifariki. Na lillahi na ilahi rajiun. 11 Januari 1958 alizaliwa. Kabla ya kujiunga na jumuiya alikuwa kufikiria hii kwamba dunia ni kwa muda. Alisoma kuhusu madhehebu mbalimbali lakini hakupata utulivu. Alikuwa akifanya dua kwa moyo sana. Hatimaye 1994 alianza kuangalia mtie na alianza kuangalia Lekama al-Arab, na baada ya kuangalia kipindi hiki alipata utulivu. Kisha baadaye alimwandikia halifa wa 4 maswali yake kadhaa na majibu yake alitolewa katika Lekama al-Arab. Katika kipindi kiitwacho Lekama al-Arab majibu yalipotolewa aliathirika sana. Katika mwaka 1995 pamoja na mume wake alijiunga na jumuiya na binti yake pia alijiunga na jumuiya. Ingawa alipata upinzani, lakini kwa kuona hulka zake, mume wake na watoto wake wengine pia walijiunga na jumuiya. Marehemu alikuwa mwenye hulka njema na alikuwa akiswali swala na sala ya tahajjud. Alikuwa akiwasaidia watu wote, wawe wadogo na wakubwa, na alikuwa akiwaheshimu wote. Marehemu katika Syria na Turkey katika kazi ya malezi ya wanajumuiya alifanya kazi kubwa sana, na aliwasihi wanajumuiya waungane na nidhamu ya uhalifa. Kwa muda mrefu aliwahi kuwa mwenyekiti wa kina mama katika mji fulani. Alipohamia Turkey pale pia aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kina mama, na mpaka mwisho uhai wake aliendelea kuitumikia jumuiya hivi. Ameacha watoto wa kiume 2 na binti moja na mume wake, na wote ni wanajumuiya. Marehemu alikuwa Musia, alifanya wasia, lakini kwa sababu hali ya Syria rekodi yake ilipotea. Azuru anasema ofisi ikubali wasia yake. Kijana wa marehemu aitwaye Ali Jaber Saheb anasema kwamba mama alikuwa akisali swala ya tahajjud kila siku, na alikuwa akiwasihi wanafamilia pia. Alikuwa akisema kwamba ikiwa mnataka kupata ladha ya dini, basi muamke kwa ajili ya swala ya tahajjud ili mjue kwamba ladha yenu ni katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Vile vile alikuwa akisema kwamba
mnatakiwa mufanye hivi pia, kwamba baada ya kutawadha musubiri swala kama mnamsubiri mtu mkubwa kwa ajili ya kukutana naye. Muhammad Sharif Shah kutoka Turki anaandika kwamba alikuwa akipata athari sana kwa kusikia maneno na maandiko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina alayhi salatu wasalam na halifa mtukufu. Mtu yeyote akikaa pamoja naye alikuwa akizungumza naye kuhusu mambo haya, kwamba tutekeleze wajibu wetu sawa na hamu ya halifa mtukufu. Fatma Juma Sahiba anaandika kwamba tangu mimi nimejiunga na jumuiya, marehemu aliniangalia sana na hakuniacha peke yangu. Alipokuwa akiona kwamba mtoto anasoma Qur'an tukufu au anasoma kasida ya Sayyidina alayhi salatu wasallam, alikuwa akimpatia zawadi. Bi Fatima anaandika kwamba mara ya mwisho nilipokwenda kukutana naye akaniambia kwamba nakusihi kwamba wewe kila wakati umtii halifa. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema na awajalie watoto wake pia waendelee kuungana na jumuiya, wawe watumishi wa Islam kama iliyokuwa matamanio ya marehemu. Jeneza ya pili ni ya Bi Habiba Sahiba wa Mexico. Tarehe 19 Januari 2015 baada ya kupata umri zaidi ya miaka 100 alifariki. Na lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alijiunga na jumuiya katika Juni 2014. Marehemu alijiunga na jumuiya katika uzee, lakini katika umri huu alijifunza swala, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu alikuwa akiswali swala. Alikuwa akimkumbuka sana Mwenyezi Mungu na alikuwa na mwenye hulka njema sana. Kabla ya kufariki kwake aliswali sala ya adhuhuri na alikuwa anamkumbuka Mwenyezi Mungu, na katika hali hii alifariki. Alizaliwa katika state wa Chiapas wa Mexico katika nyumba ya Katoliki. Baba yake alikuwa padri mashuhuri ya eneo lake. Yeye baba yake kwa kuacha Catholic alijiunga na Protestant, na kwa sababu ya upinzani huu baba yake aliuawa. Mume wa marehemu aliteuliwa kuwa padri mahala pake. 1996 mjukuu wa marehemu alisilimu, na kwa sababu ya mahubiri ya mjukuu wake yeye na wanafamilia wengine wakajiunga na jumuiya. Sasa watoto wake wote na wajukuu wake wote ni wanajumuiya. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema, awajalie waendelee kuungana na jumuiya na waendelee kufuata nyayo za marehemu. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.